Fourteen. Hi. Umejam? Usijam? Sinajua wewe ndio unapenda mkiwa na mtoto wako. Sawa. Au wengine wacha tu wapige wakipayuka payuka. Sawa. Nyinyi ndio napenda. Na hakuna hawezi tuharibia ndoa. Sawa. Hata watu wa TikTok wanasemanga hanafu baba T. And they know what they say. Mi najuanga unanipendanga ni venye like maybe unaogopanga kuniambia like you unaonanga kana naweza ku heartbreak. I'll never heartbreak you. But the, I want to settle. Sometimes na kuangalianga and your smile is giving. Oh my goodness. I love the shyness in you because it's always a turn on. Like, oh my goodness. I can't imagine spending my lifetime with you. Imagine me and you and Tal. Alafu tupate toto tugapi tuwili. Pensa hii tungekuwa tumepesha watu hii shule. Sasa hii tungekuwa mbali sana by the way. You are just wasting time. Hii mwaka ni kujituma, girls. Girls, ukiambia mtu unampenda utakufa. As a woman, will you die? Mi sahii nimekufa. Call it simping, I don't care. Call it simping, I don't care. Mi sahii nimekufa. Una simp hana, but of course I'll simp. Yes, kama mtu anakaapua, anakaapua. Ai? Kwani amkusikia huu mwaka ndio wakufosi? Yaani mtake mtake mtaniita bibi ya mtu kwani? Ai? Angekuwa ako na mtu sahii angekuwa sha move on, angekuwa na demu yake kwa sahii. Ako na nani? Ako na mimi. Pia nyinyi msimp. Tuone kama mtapewa chansi ya kusimp. Siwezi mea matako hapa na nikuwe na fratambi alafu nikose kukatia mtu. Unapenda smile yangu? Iko poa tu. Ukitoka kwa Kristo Pole na kuaga kila siku. Eh. Yani huwezi kuwa na yani huwezi tu kuwa na tuseme tu rafiki like you should not have any female friend. Kama uko na female friend mshakulana like what is yani hiyo mentality ya village lazima tu ikue tu like yani mtoto mtu azime. Siku hizi naambiangwa bwanako ako live. Sasa nimeambiwa bwanako ako live mie guest. Sasa kuna mtu ananiambia hapa ati tushakulana. Sasa mimi ukafanana ama hadi mimi sasa nashangaa na yeye rada ni gani? Anashangaa venye yeye yuwafanya na mabeshte wake ndio kila mtu yuwa. Yeye anaweza kufanya vitu kama hizo na maboyfriend, ma best friend. Waitwanga aje ma main friends. Yaani yeye anapitanga nao wote. So anaona kila mtu yuwafanya hivyo. Ai bwana. Bwana sisi si mbuzi bwana. Aki nimekumiss. Long time. Lakini very soon I guess tuna onana maybe Mungu akijalia, we? Tunaezaonana leo. Tunaezaonana leo. Ati? Tunaezaonana. Mkikaa tupigie. Ndio wewe mapa ata ajakulala na TV baya. Usitu nimenona, nakula vizuri. Nikikonda pia ni shida, nikinona pia ni shida. Mwana nifanye nini? Mama amekuja.